Mbalimbali mbali yanaendelea huko Ismailia, Misri kwa wekundu wa Msimbazi Simba, na afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba tunamzungumzia Ahmed Ally ameweza kufunguka nini hasa kinaendelea huko Misri, maandalizi yao ambao wanajiweka vyema kabisa kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024-2025, ambapo amezungumza malengo yao makubwa zaidi ni kuweza kupambania, kuweza kufanikisha kuchukua makombe ya hapa ndani, lakini zaidi kuweza kufanya vyema kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo ndio watashiriki kuelekea msimu ambao unafuata. Kubwa zaidi, wekundu wa Msimbazi Simba leo wameweza kutoa thank you pia kwa mchezaji Babacar Sarr ambaye alisajiliwa kunako dirisha dogo la usajili, ambapo kwa namna ambavyo ameshiriki kunako nusu ya msimu wameona hatoshei kuendelea kusalia kunako viunga vya Msimbazi. Hivyo Babacar Sarr hatakuwa sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba msimu unaokuja, msimu 2024-2025. Ahmed Ally ameweka wazi kuhusiana na kile kinachoendelea na akasema bado kuna usajili mwingine ambao unafuata, hasa hasa usajili wa nje umefanikiwa kama 90% na sehemu, hivyo usajili unaofuata ni kama wachezaji wawili waliosalia wakuje kusajiliwa, wachezaji wazao wanaozungumzwa hapo. Hicho ndo kitu ambacho Ahmed Ally ameweza kiweka wazi. Nafikiri na thank you bado zitaendelea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kuhakikisha kwamba wanaendelea kuboresha kikosi chao kuelekea msimu unaokuja. Kwa yale ambao walikutana nao ndani ya misimu mitatu, dhahiri shairi wanataka kurekebisha na kuweza kufanya vyema zaidi. Asante, maoni yako ni muhimu kwa hivi ambavyo vinaendelea upande wa Msimbazi. Utatujuza pia kuondoka kwa Babacar Sarr ni maamuzi sahihi kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, au kulikuwa kuna namna ambavyo anahitaji aweze kupewa muda zaidi kuweza kujiweka sawa, huenda angewasaidia wekundu wa Msimbazi Simba msimu unaokuja. Hilo pia utatujuza, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.